na mheshimiwa Ndindi Nyoro. Andu aki adonate atu muriega. Muriega riki. Kai muriega ati ameni. Ni na dake murutira ngothia. Muri andu ahinya muno inyue. Na mimi niko na jambo moja tu ya kusema. Kuna chama tulitoka ile ya kitambo. Ile chama ilikuwa ya red. Na niketaka niwaambie hao watu tuliacha huko. Hawa watu wa Mount Kenya region, hapa Teto, Murang'a na kuigineko. Ile Jubilee tunatabua saa hizi ni ile inaitwa Jubilee Insurance. Na ile ingine ni ile inatengeneza chakula ya ng'ombe inaitwa Jubilee Feeds. Ile ilikuwa inaitwa chama, wale walikuwa wamebaki wachache wametoroka jana, wameenda chama zao. Na ningetaka nitangaza siku ya leo, ile chama ilikuwa ya kufukuza watu, kila mtu amehama. Hata naona mtu wa mwisho hata kuwa na mtu wa kuatia kifunguo atakiacha hapo juu ya mlango. Na tuwaeleze ya kwamba sasa hakuna governor hata mmoja wa Mount Kenya region ambaye amebaki hiyo chama ya Jubilee. Hiyo sasa ni scrap metal, wafuge hiyo chama. They need to liquidate Jubilee. They give us back our capital because that party no longer exists. Watu wote wa Mount Kenya region tushahama na tukaingia chama ya UDA. Kazi ni kazi. Mnakubaliana na mimi ya kwamba sisi sote tumehamia UDA? Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA, UDA, kiama kiu gietagwo Jubilee ni giathirire. Ona magavana maria maratigarite mana maraumire hwai na nginya gavana Kahiga ni ndona onake ndiathia kwiharĩria. O ta ũrĩa tuona mũmbunge wa Tetũ onake nĩ atigana na kĩama kĩu na ingĩra UDA. Kũrĩ andũ othe Mount Kenya region nĩ twaingĩrire tene, nĩ twaiguithanĩria. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime.